kituo kilianzishwa 2008 na kusajiliwa mwaka 2011. Ndugu mgeni rasmi, kituo kina watoto 52, kati yao wavulana 27 na wasichana 25. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote kwanza tunawashukuru na kushukuru wewe binafsi, lakini pia tunawashukuru wasambazaji wote wa kampuni yako na viongozi wote wa idara mbalimbali kwa msaada huu mkubwa ambao toka tuanzishe kituo 2008 hatujapata wingi wa vitu kama hivi ambavyo leo tuna. Asanteni sana. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, sisi hatuna cha kuwalipa, ila Mungu pekee ndio atawalipa. Tunashukuru kwa kutufurahia, kupokea msaada huu kwa zaidi ya mamilioni ya shilingi. Kampuni ya QNet ni kampuni ambayo inatakiwa kuiga kwenye kampuni zilizopo Tanzania na nje ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, kitendo ambacho leo nimekifanya ni kitendo cha kuigwa na makampuni mengine ya Tanzania na pia nje ya Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, tafadhali tunakuomba msaada wa kiwanja cha kujengea makazi ya watoto wao yatima, kwani eneo tunaloishi kwa sasa ni dogo. Nafikiri mmeliona, nimepata shida, lakini pia tunaomba msaada huo. Ndugu mgeni rasmi, tuna imani tutapata majibu mazuri kwa ombi hili ili kujenga kituo cha watoto hawa yatima. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru wasambazaji huru wa kampuni yako kwa kuja kuwatembelea watoto hawa yatima siku ya leo. Mwisho, tunawatakia maisha marefu wewe pamoja na wafanyakazi wote wa kampuni yako. Asanteni sana. Lakini pia kwamba hawa watoto wamenipa maombi kwenu, kwa hiyo naomba niwasilishe, ni kwamba hawa watoto wana timu ya mpira. Hii timu inaitwa Maunga Open Center Football Club, kwamba kuna timu mbili, kwa maana 11-11 wote wametimia kwa timu mbili. Sasa wanaomba kwenu vitu vifuatavyo: wameandika, wanaomba jezi, wanaomba mipira, wanaomba soksi, wanaomba viatu, wanaomba na gloves cable na zile za kuvaa mkononi. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu kaona.